Naomba tukae. Leo nataka nifundishe angalau maombi. Siku zote mimi huwa sifundishi maombi, lakini huwa nafundisha uvuvio wa kumpeleka mtu kwenye kuomba. I always share with you the inspiration that leads you to pray. Siku zote huwa tunajifunza pamoja uvuvio au kipande cha uvuvio kinachompelekea mtu atibuke aombe. Lakini kwa mara ya kwanza nimeona ni kufundishe kuomba. Of course kufundisha kuomba huwa kunachukua muda kidogo. Lakini mara tu mtu anapofahamu kuomba anapata matokeo 100%. Na ni anayeomba tu anaweza kufundisha kuomba. Sasa leo nataka nifundishe kuomba ili sasa siku 2 moja ijayo tuwe na uwezo wa kulipua kabisa vizuri. Utanivumilia kidogo, sijawahi kufundisha kuomba, lakini I always give you an inspiration. Huwa nakupa uvuvio unaokupeleka kwenye kuomba. Lakini kabla sijafundisha kuomba, nikwambie maneno kadha wa kadha ambayo yatakufanya uwe unawaza wakati nafundisha. Nataka nikwambie maneno kadha wa kadha ambayo wakati nafundisha yatakufanya uwe unawaza, unaendelea kuwaza. Jambo la kwanza, ili uelewe maombi lazima kwanza uelewe ufalme. Kama unaandika unaweza kuandika. Maombi lazima kwanza uelewe kuhusu ufalme wa Mungu, the kingdom. Mara nyingi tunajua tu kwamba umeokoka, lakini hatujui sana kuhusu ufalme. Na cha pili, kama huelewi habari za ufalme, basi maombi yatakuwa ni shughuli ya kidini. Kama huelewi habari ya ufalme, basi maombi kwako yatakuwa ni shughuli za kidini. Ingawa kwa kweli maombi sio shughuli ya kidini. Sio shughuli ya kidini. Kingine cha tatu, ukiwa unatafakari hivyo, maombi ni kati ya mambo ambayo yamekosewa sana kwenye makanisa. Maombi ni kati ya mambo ambayo kwenye makanisa yamekosewa sana. Na cha tano, watu wengi wanaomba lakini hawajui jinsi ya kuomba. Naomba huyu na tafakari hayo ili nikianza kufundisha ujue watu wengi wanaomba lakini hawajui jinsi ya kuomba. Na cha 6 ambacho nakiona ni cha muhimu, maombi ni jukumu kuu la kwanza na la muhimu la balozi wa Yesu. Maombi ni jukumu kuu la kwanza na la muhimu la balozi wa Yesu. Sasa kuna waliotutangulia kwenye imani au kwenye mambo kunguzia nguvu Mungu. Lakini hebu nijaribu kuelezea sasa, nifundishe maombi ukiwa ndani ya moyo wako sasa umezishika hizo point nilizozisema. Tuangalie kwenye Zaburi 105 na mstari wa 15 hadi wa 17. Nilikuwa ninaomba hapa kwenye hiki jambo ambacho nataka kufundisha, ndiyo imelala siri yote ya mimi kubadilishwa maisha. Yaani niko nilivyo mimi kwa sababu ya kitu hiki ambacho Roho Mtakatifu ameruhusu leo ni share na wewe. That is where my transformation came from. Hapa ndipo mabadiliko yangu ya maisha yalitokea.
Zaburi 115 mstari wa 15 hadi wa 17. Hii ni hazina, na kama utaweza kukishika kitu hiki, utakuwa ndio ugunduzi wa kwanza mkubwa kuliko gunduzi zote kwenye maisha yako ya Kikristo. Nirudie tena, kama unaweza kukishika hiki nitakachokufundisha, huu ndio utakuwa ugunduzi wa kwanza mkubwa kuliko gunduzi zote za maisha ya Kikristo, ambayo itakuletea upenyo. Zaburi 115 mstari wa 15 hadi wa 17, nasoma: na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hilo halina neno kwamba mbarikiwe ninyi. Anayewabariki ni nani? Ni Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Jaribu kujiuliza vizuri hapo. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mungu anasema mbingu Bwana ni za kwangu, lakini nchi nimewapa wanadamu. Mimi natawala kwenye mbingu. Sasa mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Mimi jambo hili lilibadilisha maisha yangu miaka mingi iliyopita. Kwa mfano, anasema mbingu ni kama mtu anasema hivi, kwenye mbingu tusichezeane, ni mali yangu hiyo, msisogee. Kwenye mbingu tuheshimiane. Yaani kwenye habari ya mbingu, Mungu anasema kwenye habari ya mbingu tuheshimiane, ni yangu, usisogeze kidole chako. Lakini kwenye habari ya nchi nimewapa wanadamu. Nikaanza kuangalia mbingu, napenda kusoma sayansi. Nikaanza kuangalia, mpaka sasa hivi wanasema kuna zile galaxy ambazo zimewahi kuhesabiwa, ziko milioni 580 galaxy. Yaani wale wenye uwezo wa kuangalia anga na kuhesabu galaxy wanasema ziko milioni 580. Labda nielezee galaxy ni nini kwa lugha ya kawaida. Galaxy ni kama dunia. Dunia ni galaxy. Dunia ni galaxy. Na unaposema galaxy maana yake ni moja ya member wa solar system. Kwa mfano, dunia ni galaxy, ina sayari zake. Kuna sayari zake. Dunia ni galaxy ambayo ina sayari zake, na ina jua lake, ina mwezi wake, na ina nyota zake. Hao wanaitwa ni member wa solar system. Kwamba dunia ni galaxy, lakini ina wenzake, members of the solar system. Kwamba dunia ni galaxy, lakini ina sayari zake zilizo pamoja nayo, ambao mpaka sasa hivi ni 9, ni ngapi sayari zilizo kwenye galaxy dunia. Halafu kuna mwezi wake, na kuna jua lake, na kuna nyota zake. Mpaka sasa hivi kwenye sayansi wanasema kana kwamba nyota ambazo wamewahi kuzihesabu zinazozunguka galaxy yetu, yani dunia, zinaweza kuanzia bilioni 100 mpaka bilioni 400. Hiyo galaxy yetu tu. Yani hii ni moja, galaxy dunia ina sayari zake sijui ni 9, ina mwezi wake ambao tunauona huo, na jua lake tunaloliona, na ina nyota zake ambazo zimewahi kuhesabiwa ni kuanzia bilioni 100 mpaka bilioni 400. Hiyo ni galaxy moja. Lakini galaxy ambazo zimewahi kuhesabiwa, yani anga ambalo wanasayansi wamepiga periscope mpaka wakahesabu, mpaka leo wamehesabu galaxy milioni 580. Maana yake kila galaxy moja ina sayari zake, na jua lake, na mwezi wake, na nyota zake.
na wanasema kwamba ni mengi tu, yani ni zile tu ambazo wamefanikiwa kuhesabu. Hebu jaribu kuwaza kama galaksi ya dunia, sayari ambazo tumehesabu sijui ni 9, na ina jua lake 1 na mwezi wake 1 na nyota zake bilioni 100 hadi bilioni 400. Sasa kuna magalaksi mengine yako milioni 580 na yenyewe ina majua yake, ina nyota yake, mabilioni yako angani yanagongana mle, lakini hakuna hata taarifa moja wapo ya kisayansi kwamba zimeweza kugongana. Zinapishana tu, moja inapita hapa, nyingine inapita kulia, nyingine inapita hapa, nyingine inapita hapa, hakuna kugongana. Kuna mtawala anazitawala, anaitwa Mungu wa mbinguni. Sasa huyu Mungu ambaye ni mtawala sasa ndiye anayesema hivi, mbingu Bwana ni mbingu zangu, mimi natawala hizo. Ndio maana unaona manyota yale nimeyapanga kwa namna yake, yako mabilioni, na kuonyesha hizo galaksi milioni 580 ni zile ambazo wamehesabu. Lakini wanasema wanaangalia mpaka unafika wakati chombo cha kuangalia periscope hakifiki kule. Lakini galaksi ya dunia tu ina jua hilo, ina mwezi huo, ina sayari hiyo, na ina nyota hizo kuanzia bilioni 100 mpaka bilioni 400. Na kuna galaksi milioni 580 na majua yake na manyota yake yako kule juu, yanapita, yanageukana, yanageukia, yanapita, yanapishana, hakuna ripoti ya kugongana. Inatupa picha kwamba kilichopangwa na Mungu hakiwezi kugongana. Inatupa picha kwamba kumbe Mungu ni mtawala kiasi kwamba kwenye utawala wake hakuna migongano. Unapoona migongano mahali, ujue hakuna utawala wa Mungu. Unapoona huyu amelipuka na lake na huyu amelipuka na lake, unajua hapo hakuna utawala wa Mungu. Sasa Mungu anasema hivi, sasa mbingu ni mbingu zangu. Ndiyo maana mnaona utawala uliopangwa ule, jua linakuchwa kwa wakati wake, linachoma kwa muda wake, ni ya kwangu. Lakini nchi nimewapa wanadamu. Hebu sema, nchi nimewapa wanadamu. Kila nchi unavyoiona sio ameifanya hivyo Mungu, ameifanya wanadamu. Mungu amewapa wa Marekani wakatengeneza New York. Sasa hebu tuone sasa jambo moja, tupige hatua moja hapo ambayo nasema na kwenda polepole, kwa sababu mawazo haya na mtazamo haya huu ndio ulionifanya mimi nikawa kama nilivyo. Na mimi nilikuwa naomba kitu kikuingie leo, ubadilike kama nilivyobadilika mimi, tuwe kama mimi au zaidi ya mimi, zaidi ya 50,000. Tanzania inabadilika mara moja kabisa. Napiga hatua kidogo. Hebu sema pamoja na mimi mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kila mtu aseme, hata ambaye hana Biblia, sema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Hebu rudia tena. Amewapa wanadamu. Sasa wanadamu hawa waliopewa nchi, na wewe umo. Yaani nchi haimuhusu Mungu, haimuhusu. Sasa nataka sasa nikuonyeshe kitu ambacho kama ukifanikiwa kukikamata, Mungu akikupa neema ya kukikamata, kila mtu ashike kichwa chake. Baba Mungu, nakiombea kichwa hicho, hilo giza nalifukuza. Ninaomba ufunuo huu kamatwe na moyo huu, na umbadilishe huyu mtu leo na milele yote kwa jina la Yesu. Amen. Sasa hebu twende polepole sasa. Hili neno wanadamu hapa kwa Kiingereza inaitwa human, maana yake wanadamu. Hili neno wanadamu hapa linaitwa human. Lakini neno hili amewapa wanadamu, yani nchi amewapa wanadamu. Kwa Kiswahili unaitafasiri mwana, maana yake roho. Damu
maana yake mwili au udongo. Kwa Kiswahili unatafasiri mwana, maana yake ni roho, spirit. Damu maana yake ni mwili au udongo. Najaribu kulitafasiri kwa Kiswahili, lakini Kiingereza liko human. Neno human limetengenezwa na maneno mawili. Wale mnaojua Kiingereza kuna neno la kwanza na neno la pili. Moja inaitwa humerus. Humerus maana yake udongo au mavumbi. Humerus maana yake ni udongo au ni mavumbi. Na man maana yake ni roho. Humerus maana yake ni udongo au ni mavumbi, na man maana yake ni roho. Kwa hiyo unaposema human ni maneno mawili, maana yake humerus, man. Sasa kwa kawaida maneno mawili unaweza kuyaleta kwa pamoja ili upate neno moja. Wale mnaojua Kiingereza kuna suffix na prefix. Kwa mfano ukisema abnormal use, unaweza kuyaleta pamoja yakawa abuse. Na hili neno human au mwana damu. Mwana maana yake ni roho, alafu damu maana yake vumbi au udongo. Kwa hiyo tunaposema kwamba mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu, maana yake Mungu amewapa nchi wenye roho na wana mili, wenye roho na wana udongo. Hao ndio wamepewa nchi. Mungu amewapa nchi human, maana yake humerus, udongo au mavumbi, man maana yake roho. Kwa hiyo mtu yule ambaye ana roho na mwili ndiye amepewa dunia. Nikwambie kitu kimoja ambacho wanakifundisha siku zote, lakini kiseme kwa tofauti. Jambo moja ambalo unatakiwa ujue, wewe, hebu sema wewe, sina roho. Hebu sema mimi sina roho, ila mimi ni roho. Unaposema wewe huna roho, ila wewe ni roho. Wewe huna roho, isipokuwa wewe ni nini? Ni roho ambayo iko ndani ya mavumbi. Wewe ni roho ambayo iko ndani ya mavumbi ya udongo. Kwa hiyo wewe huna roho. Sema nina roho. Wewe ni roho. Mtu ni nani? Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya jumba la udongo, inaitwa mwili. Kwa hiyo usiseme mimi nina roho. Sio kwamba wewe una roho, wewe ni roho. Kama umenielewa punga mkono, sema amen. Wewe huna roho, ila wewe ni nini? Roho yenye nafsi inayokaa ndani ya jumba la udongo au la mavumbi, linaitwa mwili. Tupige hatua zaidi sasa. Kwa hiyo Mungu anaposema mbingu ni za kwake, lakini nchi amewapa human, amewapa wenye roho na miili ya udongo. Amewapa wenye roho na miili ya udongo. Ambaye mwenye roho ni mimi, kwa sababu mimi ni roho na nina mwili wa udongo. Na wewe ni roho na una mwili wa udongo au wa vumbi. Kwa hiyo unaposema Mungu amewapa nchi wanadamu, maana yake ni lazima tu uwe na roho na uwe na mwili wa mavumbi, ndiyo nchi hii umepewa kwako. Ina maana wasio na mwili wa mavumbi wote wako hapa duniani kinyume cha taratibu. Narudia tena, ina maana wasio na miili yote wako hapa duniani kiharamu. Ni haramu. Jamani, mnanielewa
na kwenda polepole, kwa sababu kweli hii ilinibadilisha mimi nikawa unayeniona. Nataka na wewe angalau nikuchome sindano. Ukiipata, atakayeipata utamwona amepata. Najua mimi najua akipata atakuaje, na ambaye hajapata atakuaje. So najua wakati mwingine darasani unafundishwa na kwa hujaelewa, lakini kwa sababu watu wengi wameelewa, mwalimu anasema understand, unasema yes, kwa sababu utabaki mwenyewe tu ambaye hujaelewa. Ila kwenye hii ninayotaka kuisema ni sawa na kuchomwa sindano ya PPF. Aliyechoma utamjua tu. Kristapen. Aliyechoma mama dunia ni Kristapen, inauma sana. Anayechoma utajua tu. Hawezi kuchoma hapa akatabasamu. Ukimwona amechoma hapa ametabasamu, haikuwa yenyewe. Sasa narudia tena. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Wanadamu ni kina neno wanadamu, nimesema kwenye Kiebrania lina maneno hayo mawili. Ndiyo maana neno la kwanza ambalo ni human, maana yake ni humerus, maana yake udongo. Neno la pili ambalo ni man linasema roho. Ndiyo maana ukisoma kwenye Biblia Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Lile neno mtu limeandikwa ish, I-S-H, maana yake spirit. Mungu akamfanya mtu ni roho. God created man. Hili neno man limeandikwa ish, maana yake ni roho. Kwa hiyo unaposema Mungu amewapa nchi wanadamu, maana yake Mungu amempa nchi mwenye roho na ana mwili wa mavumbi. Hebu sema mwenye roho na ana mwili wa udongo. Au Mungu amempa nchi, amempa roho, nchi amepewa roho ambaye ana mwili wa udongo. Ina maana wote ambao ni roho lakini hawana mwili wa udongo, nchi hawajapewa, akiwemo shetani na Mungu mwenyewe. Ina maana wote ambao ni roho hawana mili, hawajapewa, akiwemo shetani na Mungu mwenyewe. Ndiyo maana Mungu kwenye neno lake, Mungu akamuumba mtu. Mungu akawaumba mtu kwa mfano wake, akatawale. Huyu mtu, neno hili mtu ndiyo linalomaanisha human, mwenye roho na mwili, akatawale. Mwenye roho na mwili akatawale. Mungu akamuumba mtu akatawale. Ina maana lazima uwe na roho na mwili ndiyo utawale nchi. Kama huna vitu hivyo huwezi kutawala. Ndiyo maana mashetani yako hapa duniani kinyume cha sheria ya Mungu, yako kiharamu, kwa sababu Mungu aliwapa nchi wenye mwili na roho. Kwa hiyo mashetani yako hapa duniani kinyume cha sheria ya Mungu. Ndiyo maana mashetani yanapotaka kufanya jambo, mashetani roho, hayana mwili, lazima yamwingie mtu mwenye mwili, ili na yenyewe yaseme na mimi nina mwili lakini wa mtu, nina udongo na mavumbi lakini ya mtu, ndiyo yatende kazi. Na Mungu mwenyewe na yeye anapotaka kutenda kazi, lazima na yeye amwingie mtu, ili kusudi na yeye aweze kutenda kazi duniani. Ndiyo maana ya hayo maneno sasa kwamba bila Mungu mtu hawezi, na bila mtu Mungu hawezi. Sijui kama umenielewa kidogo au nirudie kidogo. Maana yake kwamba dunia hii imekabidhiwa kwa mwenye roho na mwili ambaye ni mwanadamu. Neno mwana ni roho, damu, vumbi au udongo. Kwa hiyo Mungu anapotaka ametengeneza sheria yake. Ndiyo maana unaona hivi. Kwa mfano, nikupe mfano. Mungu alipoumba
akamuumba mwanadamu akatawale, akamkabidhi. Kwa maana Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, akawaumba akatawale.